Bwana Yesu asifiwe wapendwa watazamaji. Majina yangu ninaitwa Janerose Khaemba, natoka Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipa ili nikanene pamoja nawe mpendwa mtazamaji. Neno la Mungu leo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni watatu, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Biblia inasema ya kwamba basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa tisa, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamae alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkasia macho pamoja na Yohana akasema, tutasame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristu wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vyake vya miguu yake vikatiwa nguvu. Na Bwana alibariki neno lake. Ninataka nishukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake. Nashukuru Mungu kwa sababu ana nguvu za ajabu. Tazama mtu huyu, Biblia inamuongelea ya kwamba alikuwa na uwete tangia aliposaliwa katika tumbo la mama yake. Siwezi nikajua alikuwa ameishi ulimwengu huu miaka ngapi. Siwezi nikajua alikuwa amekaa mara pale miaka ngapi. Lakini kila ambacho kinanitia moyo ni kwamba Bwana wa majeshi siku moja alitembea. Na alipotembea alikuwa pamoja na watumishi wake ambaye ni Petro na Yohana. Eti ya kwamba siku moja ikawa wanakwea kwenda hekaluni mwa Bwana kusali masaa ya saa sita. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameketishwa kwa mlango. Wakati anaketishwa kwa mlango, kazi yake alikuwa ni kurokota sadaka kwa watu wanaoingia hekaluni kusali. Lakini hiyo siku alikuwa anatarajia ya kwamba kuna kitu atapata kupata kwa watumishi wa Mungu ambaye ni Petro na Yohana. Lakini chamba ambalo lilipata lilikuwa la ajabu, na hata kanisa wengi walishangaa na yale mambo ambayo walikuwa wanatenda. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo, nataka kukutia moyo ya kwamba kuna mambo ambayo umepitia yamesababisha umekaa kama kiwete, imesababisha umekaa kama kipofu. Lakini siku ya leo nina neno ambalo ninakutia nalo moyo mpendwa mtazamaji, ya kwamba utakapo inua macho yako utasame binguni. Kuna mambo mazuri ambayo Bwana anaenda kuyatenda. Kuna mambo makubwa ya ajabu ambayo Bwana anaenda kukusaidia katika maisha yako ili usongeshwe kiwango kingine. Tazama huyu kiwete alikuwa anatarajia ya kwamba atapewa fedha na dhahabu. Lakini Petro akasema ya kwamba inua macho yako unitazame. Wakati mtu huyu anainua macho akitazama Petro, alikuwa anatarajia ya kwamba kuna kitu ambacho wanampa. Lakini Petro akamwambia, sikiliza mpendwa mtazamaji, hakuna kitu ambacho nitakupea. Sina fedha wala dhahabu mikononi mwangu, lakini kile ambacho ninakupa ni kwamba inuka, upokee nguvu katika mwili wako na usimame, ukachitwika kotoro lako ukaenende. Mchama huyo baada ya kusikia hivyo, Petro anasema ya kwamba alimshika mkono wake wa kuume, akamuinua, na kisha akasimama na akajitwika kotoro lake akaenenda. Hivyo wakati ni wako mpendwa mtazamaji, huenda umekaa na uwete wa umaskini miaka mingi, lakini leo inua macho yako mbele za Bwana. Kuna mambo ambayo Bwana anaenda kutenda katika maisha yako. Huenda umekaa na uwete wa magonjwa na madhaifu katika mwili wako. Bwana wa majeshi anasema ya kwamba kile ambacho utafanya ni kuinua macho yako juu, utasame kule binguni. Maana Biblia inasema ya kwamba binguni huko ndiko kutokako chemichemi ya uzima, huko ndiko kutokako chemichemi ya baraka. Wakati unakuwa mwaminifu katika neno lake, Bwana anaenda kukuondolea hiyo uwete ambayo imekusumbua miaka mingi. Kuna uwete ambayo imekaa katika ndoa yako. Wakati unatafuta chochote haupati, umekuwa ni mama mzee wa kuhangaika, makelele imechaa katika nyumba yako. Hiyo uwete siku ya leo inua macho yako mbele za Bwana, naye Bwana anaenda kukuondolea hiyo uwete. Utakaa na maisha ya furaha, utakaa na maisha ya upendo.
katika hiyo nyumba urejesho unakuja, katika hiyo ndoa kuna furaha ambayo Bwana anaenda kuajiria. Kwa hivyo ni wewe tu utakayeamua siku ya leo ya kwamba ni nani utakayemtumikia. Ukiamua kukaa na uwete wa mahangaiko, huo uwete utaendelea kuharibu maisha yako, utaendelea kudhuru afya yako. Kile unachokifanya, inuka sasa uinue macho yako mbele za Bwana. Inuka sasa ukainue mikono yako mbele za Bwana. Kuna kitu ambacho Bwana anaenda kuachilia katika maisha yako. Haijalishi umeng'ang'ana miaka ngapi, haijalishi maisha yako yamekuwa magumu miaka ngapi, lakini kila ambacho kinachalisha ni kwamba uwete wako leo ukiamini unaenda kuondoka katika maisha yako, na utaitwa mama mbarikiwa, utaitwa mwanaume wa kubarikiwa, utaitwa vijana wa kubarikiwa. Itasababisha maisha yako ikabadilike. Mpendwa, wakati unafanya uamuzi kutoka ndani ya moyo wako, naye Bwana wa majeshi akiwa kule mbinguni anaachilia baraka zinashuka katika maisha yako, anaachilia uzima unakuja katika maisha yako. Kwa hivyo wacha uinue macho yako, utasame tu mbinguni, naye Bwana wa majeshi anasikia kilio cha moyo wako. Ni kwamba hautalia tena, umekuwa na kilio na machozi mengi katika maisha yako. Ninataka kukuambia ya kwamba Bwana amenituma leo nikwambie, leo ni siku ya mwisho, hautalia tena, maana Bwana anaenda kukupangusa machozi. Bwana anaenda kukupa furaha katika maisha yako. Bwana anaenda kukupa furaha katika ndoa yako. Bwana anaenda kukupa furaha katika biashara yako. Yale majina uliokuwa umeitwa ya aibu, hayo majina Bwana ananena ya kwamba leo hii ni kwambia ya kwamba hiyo majina inafutwa. Bwana anakupa jina lililobarikiwa, jina la heshima, jina ambalo ni la baraka, ndilo Bwana anashusha katika maisha yako. Kwa hivyo usikate tamaa mpendwa, kuna matumaini baada ya kupitia shida, kuna matumaini baada ya kuteseka, kuna matumaini baada ya kuitwa hayo majina, bado kuna matumaini. Wakati unamtumainia Bwana na katika maisha yako, baadaye utapata raha ya milele katika maisha yako. Maana huyu mwanaume hakujua ya kwamba siku moja atainuka na miguu yake itanyoka ili akatembee. Lakini siku yake wakati ilifika mpendwa, ona miujiza na maajabu ilitendeka. Petro anamwambia sina sadaka. Petro anamwambia sina fedha wala dhahabu. Kile nilicho nacho ni kwamba inuka ukachitwika kotoro lako ukaenende zako. Biblia inasema ya kwamba baada ya kumwambia hivyo, Petro akamkuza mkono wake wa kulia kisha akamuinua. Watu wa kanisa wakashangaa miujiza na maajabu iliyotendeka. Kwa hivyo hata siku ya leo, yule Mungu aliyemuinua huyo kiwete, huyo Mungu ambaye aliinua alionekania yule kipofu Batimayo, yuko leo na hata milele. Ukimuita ataitika na ataondoa aibu maishani mwako. Atakupa kibali unapotembea, atakupa kibali katika nyumba yako na katika jamii ambayo umeolewa. Kwa hivyo usikate tamaa mpendwa, Bwana yuko anayetetea watu wake. Mungu yuko ambaye anapikania watu wake. Mrati tu kakubali kushuka na kutetemeka mbele zake. Katika jina la Yesu Kristu, ninakutia moyo nikisema usiokope. Mungu wa Israeli yuko pamoja nawe. Anajua yale yote unayapitia, na sasa imefika kikomo. Kesho yako ikifika mpendwa, maisha yako hayatapaki jinsi yalivyo. Kesho yako ikifika mpendwa, maadui waliokuwa wanakuchekelea watakutafuta. Kesho yako ikifika mpendwa, waliokuwa wanakukejeli watakuja kukuuliza ushauri, ili washauri waishi maisha ya ajabu katika maisha yao. Kwa hivyo usikate tamaa, ni kuandaliwa unaandaliwa, na itakuwa ushuhuda wakati Bwana anashuka katika maisha yako akitenda miujiza na ishara. Kwa hivyo usikate tamaa, bado kuna matumaini. Inuka sasa uinue macho yako mbele za Bwana, uinue mikono yako mbele za Bwana, umwambie Bwana niko hapa, ninahitaji wema wako, ninahitaji mwongozo wako, ninahitaji kibali chako. Bwana anaenda kuponya biashara yako, Bwana anaenda kuponya na watoto wako, Bwana anaenda kuponya na mke wako, Bwana anaenda kuponya na mume wako, Bwana anaenda kuponya kazi ya mikono yako. Kwa hivyo usikate tamaa, Bwana wa majeshi yuko pamoja nawe. Ninataka kuomba na wewe mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu, chipe moyo, sikia kuendelea katika safari ya mji wa mbinguni. Ninaomba Mtakatifu wa watakatifu, Bwana wa majeshi, Mungu wewe uliumba mbingu na nchi, ukaumba mwanadamu kwa sura yako na mfano wako.
Jehova ninashuka mikuni mwako nikinyenyekea mbele zako Adonai ili wewe ukainuliwe. Asante kwa neno lako ambalo umenipa ili niwape watu wako Baba, sichapunguza wala kuongeza yale yale umenena ndani mwangu, nimenena pamoja na watu wako. Kupitia kwa neno hili Bwana wa mabwana, linakuza yule mama, linakuza yule mzee, linakuza yule kijana ambaye alikuwa amekata tamaa, linakuza yule mama ambaye alikuwa amekosa matumaini, linakuza yule kijana ambaye alikuwa amefanya uamuzi mbaya. Bwana wacha neno hili kamukuze, hatua ya kwamba baada ya mateso Jehova Mungu kuna baraka na muujiza ambayo unaandaa kwa ajili yao. Wabariki watu hawa, wainue watu hawa, wape matumaini mara tena, watembee katika njia zako. Uweponi mwako Baba wakashuke na kunyenyekea chini ya miguu yako. Naomba baraka zako ziwe pamoja nao. Walio wakonjwa walikuwa wamekata tamaa, tazama leo hii neno limeongelea ule mtu aliyekuwa amekaa na uwete miaka, lakini alipoinua macho yake siku hiyo alipokea muujiza. Kwa hivyo inua tu macho yako mbele za Bwana, umwambie Bwana niondolee magonjwa haya. Bwana ataondoa magonjwa katika mwili wako na unapokea uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Asante mtakatifu wa watakatifu, ponya wagonjwa walioko hospitalini na hata vijijini. Kuza watu wako na kuwainua Adonai, kuza wamama na wazee Jehova Mungu, una wapa amani na utulivu katika maisha yao. Asante kwa sababu tatulinda na kaunti yetu ya Trans Nzoia na mji wa Kitale. Bwana ninaomba ya kwamba ukashushe roho wa ushindi, roho wa amani, roho wa utulivu akakae katika Baba katika kaunti hii na mji wa Kitale. Achilia neema yako sasa ikashuke. Asante Baba kwa sababu ya taifa la Kenya, na inua viongozi wetu mikononi mwako. Bwana ninakuomba kwa unyenyekevu mkuu Adonai ya kwamba wewe unaondoa mioyo ya chiwe ndani mwao, unarejesha mioyo ya nyama inayo yuka na kutetemeka mbele zako Baba. Achilia damu ya Yesu ikawasindire, wanapoongozwa kwa nguvu zao hawataweza. Wape hekima na unyenyekevu na utiifu, wakubali kushuka mikuni mwako kisha wewe ukainuliwe, na ili wakatembee uweponi mwako na nuruni mwako katika jina la Yesu Kristo. Na kemea kila marosa umwakikachi wa damu, na kemea kila anga zote za mapepo, na kemea kila anga zote za majini, marosa luminati, madhapau ya kishetani ambayo inaweza inuka katika taifa letu, ninangoa zote na kuzielekeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza damu ya Yesu inasingira taifa hili, wingu la moto na utukufu linasunguka taifa hili. Unalinda serikali yetu Jehova. Asante kwa sababu ya watoto wangu pamoja na mume wangu, ninamuombea hata siku ya leo. Mbariki Bwana Nacho ukamuinue, mchase na nguvu zako Adonai. Bariki maisha yake pamoja na watoto hawa. Jehova bariki kanisa ulilonipa nikalichunge. Asante mtakatifu wa watakatifu, pokea sifa na utukufu maana hakuna kama wewe. Ninainua hata studio hii mikononi mwako, akiwemo nduku wetu John. Jehova ninamuombea pamoja na jamii yake. Mbariki Bwana Nacho ukamuinue. Jehova mchase na nguvu zako Adonai, anapotembea tembee ya ulinzi wako, mufiche katika mapawa yako Bwana. Natangaza hakuna silaha ambazo zitainuka kinyume na yeye ambazo zitafaulu. Asante Jehova. Ninaombea Philip e Jehova Mungu pamoja na jamii yake na kazi ya mikono yake. Wacha abarikiwa anapotoka na anaporejea. Achilia damu ya Yesu ikamsingire. Linda mji wake Bwana wa mabwana. Atembea hapo akatembee chini ya ulinzi wako. Tuma malaika wako akamsingira anapotembea. Katika jina la Yesu natangaza wingu la utukufu linawasingira na kuwabariki. Asante Mfalme, bariki kazi yao. Wainue na ukawachase na nguvu zako. Nami ninaomba uwepo wako kaenende pamoja na ninaomba roho wako mtakatifu akanisaidie. Nikubali kukaa mikuni mwako na nikatembee nuruni mwako katika jina la Yesu. Ninajua vita ni vikali Bwana, lakini vita hivi si vyangu, vita ni vyako. Ninakemea kila marosa vita, uchochezi na fikra mbaya kinyume na maisha yangu. Nakataa zote na kuzielekeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Natangaza damu ya Yesu inanisingira. E Jehova, wacha maneno ya kinywa changu yakatawaliwe na wewe. Niongoze na hata nipikanie, maana wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu naombea marafiki zangu, walinde popote walipo pamoja na jamii yao, na kazi ya mikono yao ibarikiwe. Na hata maadui zangu ninawaombea Bwana, wape uzima ili tunapoendelea na kazi hii washuhutie na isababisha wakeuke na kusiacha njia zao mbaya na kurejea katika njia zako. Katika jina la Yesu nawaombea uzima. Asante mtakatifu wa watakatifu, pokea sifa maana umenena na utatenda. Ninachiwachilia mikononi mwako nikisema wewe ni Ebeneza. Katika jina la Papa na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Amen. Bwana awabariki sana.
Bwana awatende mema wapendwa watazamaji mnaonitazama katika runinga zenu. Ninajua ya kwamba mmekuwa watu wa baraka na ninajua vizuri ya kwamba mtaendelea kuwa baraka katika kazi ya Mungu na ili kazi ya Mungu ikaendelee. Ndugu wetu Barasa mali uliko, ninakuombea baraka ya uzima na uhai. Wacha Bwana wa majeshi akuze maisha yako, akuze watoto wako, akuze kazi ya mikono yako, akuze na hata mke wako. Maana umekuwa baraka na ninajua ya kwamba Mungu atakuwa baraka juu ya maisha yao na juu ya biashara yao. Yule ambaye atasimama kinyume na kazi yako, Bwana atamtia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Dada wetu Margaret Kiracha, ninakuombea Mungu wa Israeli anayebariki na kuponya watu wake, aponye mji wako, aponye biashara yako na aponye na ndoa yako na watoto wako. Bwana akuinue unapotoka na utaporejea. Sitasahau dada wetu Mary Asula, Mungu wa Israeli anayebariki, abariki kazi ya mikono yako, akuinue unapotoka, akujalie neema na kibali kitokacho juu mbinguni. Pamoja na marafiki zangu wengine, dada wetu Agnes, dada wetu Caroline Watila, dada wetu ambaye anaitwa mama Agnes Aluanga pamoja na mama Agnes Watila, Mungu awabariki sana na watende mema kwa maombi yenu. Nimeona kazi ya Bwana ikisonga mbele. Bwana awabariki sana mnapojiandaa kusimama pamoja na kazi hii. Bwana watende mema katika jina la Yesu. Bwana awabariki. Amen.